mfanyikazi hajalipwa, miwa imeuzwa, sukari imeuzwa. Aha, bana. Bana. Ati alafu mnaniambia tuendelee. Ati tuendelee namna hiyo. Mnasema tuendelee staili hiyo. Ati mnaniambia tawe. Aha, bana. Ati tawe ndio tuendelee na ujinga. Hiyo haiwezekani my friend. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. Hii jambo I must sort it out. Hii tutatatua hii. Hakuna mtu tena ataiba kwa hii kampuni. Hakuna mtu ataendesha ufisadi hapa. Hakuna mkulima atalete miwa yake hapa asilipwe pesa yake. Na hawa wafanyikazi wakifanya kazi mwisho wa mwezi walipwe mishahara yao. That's what we must do. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja. Na mimi niliwauliza mnipatie hii kazi nifanye. Si ndio? Simu niliwauliza. Simu mmenipatia? Si jameni mnipatie kwa nafasi nifanye hii kazi. Ama namna gani? Mtanipatia nafasi ninyoroshe hii kazi? Eh. Na nitanyorosha. Na mtu asikuje hapa kunitisha na maneno kidogo kidogo. Mimi si mtu ya kutishwa na maneno ya pesa nane. Na mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know. Najua hii nini niliwaambia wakulima. Sihitaji kukumbushwa. Ama namna gani? Tuko pamoja. Kwanza kama wewe haukukua haujanipigia kura. Haukukua hata siku hiyo nikiaidiana na hawa watu, you are not there. Sasa hivi unakuja kuniambia kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tuheshimiane. Mimi nataka niwaambie viongozi tufanye nini? Heshima si utumwa. Sijui kama tunaelewana. Let us respect one another. Tunaelewana jameni? So mimi hii kazi yenu mimi nitafanya na bidii.